News. Mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Moto hapa Mheshimiwa Sonko, Irene Kendi mama yao, pamoja na Dan Mgera. Kabla turudi kwenye mjadala, nitachukua maoni ya wananchi hapa, au sio? Wawili watatu, acha nianze hapa nyuma alafu nitavuka upande wa pili kule. Unaitwaje? Mimi naitwa Wafula kutoka kule upande wa Western. Msimamo wako ama maoni yako kuhusiana na maadili na mienendo ya wanasiasa wetu, kwa mfano Mheshimiwa Sonko, ni upi? Mimi naona kwamba tuwe okay, viongozi wetu wawe na ile inaitwa self control, ndio sababu tusiweze kuharibu lugha, kwa sababu mimi najua wana media nyia mwezi tulia, lazima mtachukua kwanza, hiyo ndio part mnapenda sana, ndio mweke pale kwenye runinga, na watoto wako na macho wanaona na wako na masikio wanasikia, hao wajicontrol, control, self control. Hata hivyo wanaomba Holy Spirit atawapea self control. Holy Spirit, asante. Haya, tumemaliza na Roho Mtakatifu. Upande huu wa huku tuone kama pia huku kuna Roho Mtakatifu. Unaitwa nani baba? Nitakusikia mikrofoni. Naitwa Ken Unyanja. Ken, yes. Uongozi wa Mheshimiwa Sonko, maadili na mienendo katika umma unaionaje? Maadili yake kwa mtazamo wa wengi wanasema umeshuka. Ni kulingana na mimi umeshuka 15%. Umefika ngapi? Umeshuka 15%. Lakini 85% umesimama. Na mgara muu yake wake mpe. Nafikiri na anafuata mfano kwa uongozi wa juu. Ona matamshi ya rais. Hao ni kama watu wa rais. Na pia wanafuatilia mwenendo wa viongozi wetu wa ile ofisi ya ofisi kuu ile. So tusije tukamsurubisha sana. Lakini wakati mwafaka watu watafakari sana yanayotoka kinywani mwao. Unaitwa nani kaka? Naitwa Ken Onyancha. Ken Onyancha, asante sana kwa misomo yako. Acha tupate binti hapa. Hujambo? Si jambo. Waitwa nani, mbona ushuka? Naitwa Lucy. Lucy, hebu tueleze maadili ya viongozi wetu na mienendo ikoje kwa mtazamo wako? Nalingana na viongozi, si viongozi wote na maadili mabaya. Na inaweza kuathiri vipi maisha yetu sisi kama wananchi kama wewe? Ile yazin tunaiga nini mienendo yao, kama vile wakienda kwa parliament matusi nini, hiyo si picha nzuri kwa wananchi. Naam. Mheshimiwa Sonko, unampatia asilimia ngapi ya maadili? 60. 60. Naam, ya mwisho kabisa, hujambo? Asijambo. Unaitwa nani? Helen. Helen, hebu tuelezee maadili yanachangia vipi mienendo yetu kama wa Kenya, haswa kutoka kwa viongozi? Vile viongozi wanasema mambo matusi nini, kwa hivyo umma inafuata venye wanafanya. Tufanyeje tupate suluhu? Waanze kuiga maadili mazuri, mazuri, ndio hata sisi tuweze kuwafuata. Ama tusiwapigie kura? Tuwapigie? Tupigie wenye wazuri. Asante, tuwapigie kura. Shukran sana. Bila shaka maoni mazuri, wanasema kwamba tunaiga mienendo ya viongozi wetu watakayosema. Nimerudi kwenye kigonda changu, kipenda kite kiti. Na mheshimiwa, ni kweli ulipata E katika KCSE? Hiyo ni kweli na ni kawaida, lakini naye unaangalia ni wakati gani. Yule wakati nilipata E kwa, si kwa KCSE. Naam. Nilipata C minus. Kiswahili si utaita nini, lakini nilipata C minus. Katika ile C minus subject moja ama somo moja la hisabu nilipata E. Na hiyo nakubali, nilianguka. Lakini naye hiyo mwaka kulikuwa na kitu Kiingereza tunaita mass failures. Naam. Wanafunzi mwaka gani huo mass 1992. Tunataka tuanze ku Google. 1992. Wanafunzi walifail walikuwa wengi mpaka serikali ikasema
wale walikuwa na C plus wote watachukuliwa. Naam. Na kama C plus alikuwa anaenda university na mimi ni C minus. Mm. So hakukua na shida vile. Ndio nilipata hii kwa hesabu, lakini leo najua kuhesabu pesa. Leo mimi ni senator wa Nairobi. Leo mimi ndio nasukuma mabilioni zile zinaenda kwa county, lazima tupitisha kwa senate. Ziende kwa rais, accent ndio ikuja pesa kwa county. Na kwa nini ulikuwa unapingwa kupata cheti chako kuwania ugavana? Unajua hata nikijini maadili waliangalia kwa kunyima good conduct. Unajua mimi nimekuwa kwa hilo swala lako la hii. Naam. Nimekuwa muaminifu kwa wananchi na kwa public in general. Karatasi zangu zote za masomo nimeziweka kwa mtandao. Kila mtu anaona. NEC iko Nairobi. College nimeenda kusoma bridging courses iko Nairobi. KEMU iko Nairobi. Kwa nini mtu asitoe apeleke a confirm kama ni bandia nistakiwa kama mbunge mmoja wa kule bonde la Ufa amestakiwa kwa upeana makaratasi bandia? Mimi nimekuwa open kwa wananchi. Waone nimejaribu kusoma. Kusoma si lazima uende London ama uende Uingereza kusoma. No. Pengine babangu alikuwa maskini na mama yangu ndio uwezo ambao wange afford. Wakenya wengi leo wanapata shida, wana uwezo wa kwenda kusoma Uingereza. Swala lile umekuja mambo ya certificate of conduct yangu kuchelewa. Nakubali ukweli, niliapply ikachukua wiki mbili kutoka. Wengine wapinzani wangu waliapply within 2 hours certificate ikatoka. Kwa nini? Ningependa kuambia Wakenya leo ninapokaa hapa kama senator wao ama senator wa Nairobi, nasema ni senator wa Kenya kwa sababu Nairobi ni county ambayo haina ukabila. Hapa unasave makabila zote. Watu wengi wanatoka kule Central, wametoka kule Western, Nyanza, Pwani, Kisii, wanakuja kufanya kazi Nairobi. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa ni kama senator wa Kenya yote kwa jumla. Kwa nini mpinzani wangu apply good conduct aipate within 2 hours? Mimi niwekwa kama wiki mbili. Na mko chama kimoja cha Jubilee. Na chama kimoja na kuna karata unachezewa mheshimiwa nini? Ninapoka hapa mimi ni msafi kama pamba. Sina kesi yoyote kama Raila Odinga. Sina hata kumshinda. Huyo anayemtaja hata tulikuwa naye remande. Mimi nilikuwa nikiwa nilianza maneno nikiwa kijana. Naam. Nikiwa kijana, nikiwa kidato cha 3 ndo nilipata mtoto wangu wa kwanza. Nimefanya mambo, nilianza kuuza mashamba nikiwa kidato cha 3. Nilianza kuona milioni nikiwa mtoto mdogo sana sababu wakati ile ilikuwa inaleta wawekezaji na wauzia mashamba. Hoteli nyingi kule South Coast zimejengwa kwa mashamba ile ambayo mimi niliuzia wawekezaji. Kwa hivyo kwa nini ulikuwa unanyimwa? Nafikiri hii ilikuwa ni baadhi ya wale wapinzani wangu. Kwa mfano, na mimi siogopi. Kwa deputy ama vice chair wa chama cha Jubilee alikuwa mbunge wa Gatanga. Ngome iko hapo sasa. Mwanye kunipinga kwa Jubilee alikuwa mbunge wa Gatanga. Peter Kenneth. Alikuwa mbunge wa Gatanga. Sitaki kumtaja jina. Issue hapa ni wewe, mimi nikupatia agenda yangu. Si mimi kutaja watu ambaye hawako. Leta agenda. Alikuwa mbunge wa Gatanga. No. Hii nakuambia nini? Kwani kutakuwa na usawa? Hawa ndio watu ambao walikuwa naenda kinyume na kunitakia mimi nisikuwe cleared on time. Walini clear siku ya Ijumaa jioni. Na mimi ndo mtu wa mwisho baada ya kuleta mbinde kupata kwa sababu hakuna vile ningepeleka makaratasi yangu kwa headquarters za Jubilee kama sina good conduct. Sababu hiyo ilikuwa requirement ya chama, lete good conduct, lete credential zako, lete nini, lete help, lete CRB. Kwa hivyo kitu nilikosa peke yake ilikuwa ni good conduct. Na ukaipata. Na ni mzuri tufuate haki hapa. Good conduct ningenyimwa kama niko na pending any pending case kotini. Ama kama kuna any pending case ambayo imenifunga. Na katiba yetu iko very clear. Hata kama uko na case kotini, wewe mshukiwa yoyote unatakana kuwa innocent mpaka mahakama ikuprove guilty. Hakuna mwanasiasa, hata rais mwenyewe ama nani, hata kiongozi wa upinzani ako na right ya kuchukua sheria mikononi mwako akwambie wewe rafiki yangu lafta ni mwizi ama huyu mwanadada ni mwizi na hajasikiza kesi yake. Kwa hivyo mimi sijakuwa na kesi yoyote ile kotini. Naam. The only case ile niko nayo na mimi si mstakiwa, mimi ni surety. Kusimamia wana MRC bond, kiongozi wao ametoroka. Na kama kiongozi wao ametoroka, kuna sheria, ni discretion ya mahakama kuniambia mimi either ni forfeit ile surety nimeweka kotini ama ile amount equivalent to surety ni forfeit na kesi yangu ishie hapo. Siku niita mimi criminal na sina kesi yoyote. Kwa hivyo msafi. Sina kesi yoyote. Walikuwa nakuonea. Duniani. Naam. Sina kesi yoyote ile ambayo mimi naenda. Jamini, mwache kumuonea mheshimiwa. Turudi nyuma kidogo. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Naam. Na deputy president wake. Walichaguliwa kama marais. Na deputy wake. Naam. Wakiwa na kesi kule Hague. Wewe hata hujafika Hague. Mimi hata sijafika Hague. Na watu wanakuonea. Na watu wanakuonea. Jamini, wanataka nini na mheshimiwa Sonko? Dan. Na hawa watu kumbuka walini clear 2010. Wameniklia 2013, kutoka 2013 sijakuwa na kesi. Good conduct ya 2013 niko naye.
nimekuwa clear na TNA ambaye imezaliwa imezaa Jubilee. Imezaa Jubilee. Sasa kunaonekana kuna ngoma hapa Jubilee. Tutarudi tuichambue hii ngoma ya Jubilee. Ndio nataka kukuuliza hivi. Je, kwa mtazamo wako kama mtu ambaye unatoka katika sehemu za mashariki, je, unaona kuna njama ya kikabila kukuzuia wewe kuwa gavana? Kuwa gavana hapa Nairobi, maana kuna makabila fulani ambayo yanataka kuchukua uongozi wa gavana. Ningependa nijibu namna hii. Mimi nakubali natoka mkoa wa mashariki, lakini mimi ni Mkenya. Kwa sababu mimi ni mixa ya makabila mingi. Ukenda Meru unanikuta babi yangu alitoka kule. Ukenda Mombasa unakuta mama yangu alitoka kule. Ukenda mashariki baba yangu alitoka kule. Kwa hivyo mimi swala la ukabila na mimi tumepitwa na wakati. Sababu asilimia mia ya wananchi wale na wadumikia hapa Nairobi ni wa Kenya. Kwa hivyo mimi mambo ya ukabila sitaongea. Ndio na challenge hawa wenzangu, wapinzani wangu. Siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Tuache na hiyo. Tuongea siasa kama ya wa Kenya. Ukabila mwaka 2007, 2008 ndio ulituletea zile shida ambazo zilipeleka rais wetu mpendwa kule Hague akiekelewa. Na tunajua ni nani aliitisha masakshoni, ni nani alisema watu wakauane. Utawataja? Hatutaki kurudi huko. Sitawataja kwa sasa. Okay. Sababu ni viongozi ninawaheshimu. Sasa mimi sitaki kurudi era ya ukabila. Mimi ni Mkenya, nitatetea makabila zote. Nitatetea wa Kenya kutoka vyama vyote. Wacha Jubilee peke yake. Hata nikipata mtu wa NASA na shida sahihi. Mtu wa sijui chama cha aina gani na shida sahihi, mimi nitasaidia bila kujali rangi yake, dini yake, bila kujali kabila yake. Wacha kidosho wetu pia achangie. Unaona ni kwa nini mheshimiwa alikuwa ananyimwa good conduct? Mimi najua nimekuwa cha maadili mema. Nimekuwa kwa siasa. Na jambo hilo lilinifanyikia pale chuo kikuu cha Nairobi tukiwa na Babu Owino. Siasa ni uwanja wa ngome chafu. Wafujo. Wafujo. Ni dunia uwanja wa fujo. Kwa hivyo ni mwenye nguvu mpishi. Sasa nataka kusema nguvu za Sonko zilikuwa zimeanza kupungua. Lakini alionyeshana ni mwenye nguvu. Alishaonyeshana ni mwenye nguvu. Na napenda his fighting spirit. Alifight na alipata chenye alikuwa anataka. Na ndio sababu tunasema pia uongozi wetu Kenya lazima ubadilike. Waacha wananchi wachague viongozi wao. Waacha watu wapewe fair competing ground. Anayeshinda ashinde. Anayeshindwa naye akubali wasonge na aliyeshinda. Kwa hivyo siasa ni uwanja wa mchezo mchafu, nimekuwa kwa siasa. Na tunajua vile kazi inapangwa, ikishapangwa wengine wanakuja wanapangua. Kwa hivyo mheshimiwa Sonko lazima kuna watu walikuwa nampangulia kazi. Na mwenye ashapanga. Na yeye ashapanga. Kwa hivyo siasa ni uwanja wa mchezo mchafu. Kwa hivyo niungie ukiwa mchafu ama tutaona katika watu wote wanaoingia katika siasa. Mheshimiwa. Lazima wawe wachafu. Ati siasa ni uwanja wa mimi mwenyewe ni mwanasiasa. Lakini uwanja ni mchafu. Siasa ni uwanja mchafu kweli. Nitakurekesha nyuma kwa lile neno la matusi ambalo hatukupata suluhisho lake. Naweza kusema hivi. Pengine niliteleza. Ya rais ama ile ya yangu sasa ya. Pengine nakubali niliteleza. Na kwa niaba ya Wakenya wote wale wanaonisikiza. Haswa wale wanaoishi. Kwa niaba ya wale wanaishi na albinism na nimekuwa na sherehe kubwa na wao pale. Pengine niliteleza kumdescribe mpinzani wangu kwa hilo neno. Lakini sikumaanisha kuinja ama kudimin ama kudharau watu wanaoishi na hiyo albinism. Mimi nawapenda. Watu wako na disability na wapenda. Tunavokaa hapa leo mimi ni patron wa watu wale wanaishi na dwarfism. I'm the national patron. Lakini wewe si mfupi Songo. Si mfupi lakini mimi ni patron wao kama kiongozi. So na mimi nasema hivi. Sita apologize kwa mwanasiasa yoyote. Including yule nilimuta ilo neno. Sita apologize kwake kwa sababu. Huna apology na yeye. Kwa sababu yeye alienda pia mbele ya media. Akaniita mimi hooligan. Na mimi nasafu hooligans kidogo. Kwa hivyo hata yeye kwanza. Apologies kwa wale hooligans kidogo wa Nairobi. Zaidi ya 800. Naam. Kuniita mimi hooligan na safu hooligans. Na wale wenzake ambao siasa yao imefika menopause kama mheshimiwa huyo Maina Kamanda wa Starehe. Huyo angeenda nyumbani pamoja na mheshimiwa Kibaki sababu yeye amekuwa kwa siasa nikiwa nursery school. Maneno mazito ya mheshimiwa. Kwa siasa. Menopause ina matusi tafadhalini. Endeni kwa dictionary. Naheshimu watu. Hata mtoto akisema menopause hiyo si sawa. Menopause ni kikomo cha jambo lolote. Kwa hivyo siasa yake imefika kikomo. Lakini chochote anachoongea akisaidii wa Kenya. Amechoka. Hatuwezi kumuita road model kwa sababu amechoka kisiasa. Amefika menopause, amefika kikomo. Siasa yake hawezi saidia, hawezi alisha nchi, hawezi peleka nchi mbele. Siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya watu wanaishi na albinism nasema poleni. Sitaregelea hiyo maneno tena. Na Wakenya wote pia nasema poleni.
si kusema hati albinism ni wenda wazimu, ama ni washenzi, ama ni wakumbavu. Ni neno tu liliteleza sababu ya ulimi, na viongozi uteleza, kwa hivyo wananchi mimi nasema, wale wako kwa nyumbani wanaangalia kwa runinga nasema pole, sitaregelea hiyo maneno tena, watu wanaishi na albinism pia naomba msamaha nasema pole, lakini kwa politicians wale wanafiki, wa kisiasa mimi hakuna pole na wapatia hakuna na kuna unakaa ngumu hiyo nakaa ngumu uko ngangari na sababu ushenzi si matusi ninawaita bado wale wananipiga kwa siasa kijubili bado nawaita washenzi na nitapigana nao ndani ya chama haya ndio toyapinga mheshimiwa kwa hiki kipindi ushenzi si matusi ushenzi si matusi ushenzi ni nini ama niwaite mashoga wangu sababu ni rafiki pia kwa duga nyingine kwa lakini wewe si mke maana yake shoga ni rafiki wa kike lakini labda wako na jinsia za unafiki za kupiganisha wa Kenya mama yao wasemaje Mheshimiwa Sonko. Yeah. At least unajua alikuwa anangoja kuona kama ataomba msamaha. Umechukua 100%. Yeah. At least ego imeenda chini. Yeah. Na hiyo ndio uongozi. Mm. Kiongozi mwenye anasema anaomba msamaha. Na tuasema kwa Kiswahili kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mheshimiwa kama wa Kenya mimi mwenyewe nimekusamehea. Nimempa kura yako. Nimempa kura yangu. Yeah. Wewe acha. Ushaingia box. Alafu nilipata Sonko pale nikitembea kwa harakati zangu chakula cha amsha pale, cha amcha. Mm. Nilipata karibu apige wale wenye azeruzeru. Mm. Karibu apige magoti akiomba msamaha. Na nikabadilisha mtazamo wangu na yale maneno yake. Mm. Kwa hivyo Sonko shetani ashindwa kukutembelea. Namba 2. Unaona mheshimiwa Sonko amesema na ndio tunaambia viongozi wote waacheni hiyo wanyaji wa kutukanana kwa public. Yeah. Mheshimiwa Sonko yeye pike Peter Kenneth alitana hooligan. Yeah. Kwa hivyo Sonko akaona pia mimi ni mdume waacha pia mimi ni mtu nimtukane. Haya yeah. Ngoja yule mheshimiwa Mili Odhiambo yeah. alita president shenzi wewe. Yeah. President akaambukizwa ule ushetani naye akaitana shenzi. Ule ushetani ngoja ule ushetani karudi tena kwa Sonko. Mm. Akaitana pia yeye shenzi. Kwa hivyo ushenzi na ushetani matusi yakazana priko yatazana. Yeah. Na hivyo ndivyo tuko hapa kukemea na kukataa. Kwa kinywa kipana. Sonko anafaa kuwa ambassador. Yeah. Sonko kutoka leo kuwa ambassador wa matusi. Matusi. Mtu anatukana na tuita. Si ambassador wa matusi wa kupinga matusi. Itegemea lufta. Lufta inategemea ni matusi aina gani. Neno shenzi si matusi. Neno mkumbavu si matusi. Na nafikiri ungekuwa na kamusi online watu waangalie. Kitu tungependa tuseme sasa tuache kuongea mpinzani wangu. Tuongee mambo ya agenda. Umeongea kuwa watu wa upper class ama middle class sijia chochote na wao. Ningependa kusema hivi. Mambo yangu mingi yale nimefanyia hao watu ambao umewataja yako dhahiri, kuna ushahidi kila mahali. Kwa mfano, msongamano wa magari hapa Nairobi. Ni juzi tu gavana wetu alikuwa ametokea mapipa kwa roundabout. Mimi mwenyewe nikaenda kotini. Nikasema ni makosa kuwekea Nairobi mapipa. Naona mheshimiwa mvua kwa hivyo tukimalizia. Watu wakubwa ni watu middle class, ni watu wa upper class. Ni hiyo juzi nimepata order, kulikuwa na msongamano wa magari kuanzia Thika Road kuja mpaka hapa Ngara. Nimepata order ya kuotoa zile bumps, nimepata order ya kusema wananchi tunawapenda badala wauawe kila sana magari watumie pedestrians bypass. Wakati county government 2013 iliongeza ile finance bill wakaongezea 100% kwa parking spaces, kwa land rents, watu wengi wako na manyumba huko Kileleshwa wa Lavington. Nikaenda kotini na nafurahi watu kama Runda Residence Associations, Akale Residence Association walinienjoin kwa ile kesi kotini. Bahati mbaya tulipoteza na tuko court of appeal. Kwa hivyo ni mambo mingi yale nafanyia watu ya upper class na middle class. Wanaponyanganywa manyumba wananiita. Juzi tu wakati ufisadi umekuwa mkubwa, mambo ya drainage na Nairobi County, kuna basi moja ya shule inaitwa McKinney School ilikuwa inazama ikiwa na watoto wa shule. South Sea Red Cross ilishindwa na hiyo kazi, polisi ikashindwa, jeshi ikashindwa, Sonko Rescue Team ikaitwa, lakini inapigwa vita hiyo Sonko Rescue Team. Nime train divers. Wale wanaweza kuokoa mali yote, watu wakizama kwa dams. Namu. Watu wakizama kwa mito Nairobi tunawaokoa. Na mimi nakumbuka Sonko Rescue Team vijana 18 waliokoa wanafunzi wote wa McKinney School wazazi wao wakikua. Hata mwandishi mmoja mkubwa editor pale National alinisifu kwa headline kusema kama si Sonko mtoto wangu angeangamia. Tumalizie kidogo, naona tukinyeshewa mheshimiwa. Tutarudi kwako tumalize kabisa mwisho. Maoni yako ya mwisho Dan tukimalizia. Wakati huu wa siasa viongozi wapigane sera kwa utaratibu, sio sarakasi, mbwembwe na vituko vya kila aina. Namu. Hatuvihitaji hivyo kama wa Kenya. Namu. Tunahitaji sera. Asante. Tunamaliza. Mi
Mimi nitasema pia wao waheshimiwa na wanasiasa waheshimiane. No. Actually ukienda kwa show we uza sera zako, jiundie sera zako, jiundie CV yako, uende ukiendanga. No. Actually mheshimiwa kutaja opponent wako live kwa TV unampatia publicity. Wacha kupatia. Kwa maana leo hakutaka kumtaja leo. Usitaje mtu, nenda pale uza sera zako kama soko. Ubani, ubani na unatosha, kutosha na unatosha. Yeah. Kwa hivyo matusi uache tu launch campaign, ule mheshimiwa wote anapiga anatusi, wewe kutoka leo the ambassador wa against matusi. Ushapatiwa kiti cha ambassador. Mheshimiwa, tukimalizia na kuuliza swali moja alafu comment yako ya mwisho kimombo comment. Kuna mtazamo kwamba kwa wengi kwamba labda kibali chako ama favor na Rais Uhuru Kenyatta kidogo kimepungua. Ndio maana haja simama labda kusema kwamba huyu Sonko ndio yatosha. Na ndio maana katika kila mahojiano kama hapa lazima umtaje Uhuru kwamba unamtetea. Ni ukweli kwamba kibali chako naye kimekwisha? Hapana, hiyo ni propaganda kwa sababu mimi nilichaguliwa kama senator wa Jubilee. Na Jubilee kiongozi wangu ni rais. Na lazima rais anapotajwa kidogo mimi nimtetee. Simtetee kwa kusema ati nahitaji favor kwa chama. Hapana. Lakini tukipeana mfano kama kwa mfano mpinzani wangu mkubwa mimi ni Governor Kidero. Si yule ambaye mmemtaja na sitaki kumtaja sababu dada yangu hapa ameniambia nikimtaja na ndo namjenga. Sitaki kumtaja. Tuangalie upinzani wetu NASA ama CORD. CORD already wamepatia Kidero direct nomination. Kwa nini sisi Jubilee to gamble na wananchi Nairobi wameshaamua? Na wewe watosha. Na mimi natosha. Ukikosa utavuka NASA, ukikosa Jubilee. Siwezi vuka NASA. Utavuka wapi? Bora tukue tu na uchaguzi kwa Jubilee free and fair nomination. Tukua na free and fair nomination kura zinapigwa ni ngumu sana. Tunataka kujua senator ukikosa, ukikosa utafanya nini? Mimi ni ngumu sana kwa sababu mimi najua wananchi ndio uamuzi wa mwisho. Ni ngumu sana mimi kukosa. Kwa hivyo utapata. Kupana ndapata. Hakuna kukosa. Bora tukua na free and fair nomination. Amekata. Na free and fair nomination tufanye. Kwanza mimi na shukuru rais sana. Tukua na mama pala anaitwa Veronica. Ambaye alikuwa rafiki ya mheshimiwa yule ambaye sasa yake amefika menopause. Naam. Ametolewa kazi kama SG. Naam. Bado tunataka huyu mtu ambaye anaenda paka kwa radio. Anaitwa Bwana Muradhi, wacha nimtaje sababu yake kuna kitu anasimama. Vice chairman wa Jubilee. Ambaye alikuwa